مسمعني وزير. نعم مسمعني وزير. مونا هي ذكي وأدرك هو كنت مفهوم. ويسكي سامع. يعني تيندو إلى تيندو بريسا من فاتها. ويسكي سامع. كنت أولا كيفو لكن هاتا فيه وسط ما Mshumaa mkuu tulitoa maelekezo kwamba kama jengo hajakamilika tu na store maalum ya kutunza vifaa tiba kulingana na mazingira AC, lakini pia pamoja na kompyuta humu. Kwa nini mmeviondoa kwenye mabox alafu mmevileta humu kwenye jengo lisilokamilika? Wakati walivyoleta hivi vifaa, kuna zile kampuni ambazo zilileta DD supply wakawa wanahitaji kuviunganisha na kuwajengea uwezo kwanza wa kutumisha ambao wako kwenye mazingira haya. Kwa nini msingi atafuta chumba kimoja pale? Kwa sababu daktari amko wote kwenye chumba hicho. Kwa nini mmoja tu msingi hifadhi kwanza hii mitambo ambayo ni delicate kwa mavumbi na hali ya hewa kama hichi hapa. Kama hii mbona mmoja ndio hapo? Hii vumbi zikiingia sina kufa kabisa hivi. Tutakuwa na x-ray kweli? Na hapa mnakoma nini? Fedha mnayo milioni 300 mkurugenzi. Mkurugenzi uko wapi? Niko hapa. Hapo unakuwa matitu gani? Fedha unayo milioni 300 zimeletwa. Mjenzi kwa. Na mmeacha kulijenga, mjenzi. Wewe ndio unajenga? Ndio. Ndio mkandarasi? Hapana. Eh. Engineer. Ndio. Mmekuma nini? Hapa kuna mpungufu wa AC. Kwa nini? AC. Milango mbona haijawekwa? Lakini pia kuna mpungufu wa vifaa vya milango vikasa. Tatizo nini na fedha ipo? Mkurugenzi milioni 300 ziko wapi? Mheshimiwa kwenye Mkurugenzi milioni 300 ziko wapi za EMD? Nchi nzima tulizipeleka milioni 300 na kila halmashauri ilipata fedha hii imekamilisha na imefunguliwa na kazi zinaanza. Nyie Kasulu kwa nini kuvinza? Fedha iko wapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka hapa jengo lilofikia bado tuna balance kwa nini kazi haziendelei? Na hivi vifaa vimekaa hapa vina miezi miwili, jengo haliendelei. Engineer, mbona msemi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishaandika mahitaji ya kukamilisha, lakini ilikuwa bado mtaa. Mahitaji mnatoa wapi na force account? Idara ya manunuzi iko. Nani mtu wa manunuzi? Au yuko kule? Manunuzi. Mtu wa manunuzi? Yupo. Kuna nini mbona mnunui vitu? Mheshimiwa Waziri Mkuu, eh, kwa kitengo cha manunuzi, eh, vifaa vyote vipo. Vifaa gani? Vya hapa? Kwa nini hawataki kujenga? Na nyinyi mnafuatilia mlivyonunua kama vinafanya kazi? Tunafuatilia. Au kwa zero kununua tunakudump tu? Hapana, ndio maana tuna store hapa na mtunza store. Hii ndio store? Hii ni sisi sio tunavyonunua sisi vile vileto. Nikadhani kama viko store, hivyo nyinyi mnafuatilia matumizi yake? Au mnakaza kununua tunakudump tu huko? Kwa idara. Amfuatilie. Mkurugenzi. Mtu anaweza kusema nunua kila kitu. Mjenzi yuko hapa. Engineer. Kwenda mtaa kujenga. Miezi miwili hapa. Vifaa unasema vipo. Mbona mjengi? Mbona mweki milango? Mbona mkamilishi? Vifaa vya nunua. Mpe tena huyu. Sema. Vifaa. Mheshimiwa Mkurugenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili lina thamani ya shilingi milioni 300. Ndiyo. Fedha ilikuja na vifaa tulinunua, labda kama kuna vifaa vya ongezeko. Hamjawasiliana, baki hamjawasiliana. Huyu anasema vijanunuliwa, wewe unasema vijanunuliwa. Wewe umenunua umeweka wapi? Wewe unasema vijanunuliwa. Semeni hapa. Tuliandikia, baada ya kuandikia, maanake vimeondoka. Si umesema havijanunuliwa? Havijanunuliwa. Wewe unasema kwanza niweke sawa mheshimiwa, mimi nina kaimu kwa sababu hata kama una kaimu lakini wewe si ndio idara ya manunuzi? Twende mkakutane huko huko.